alhamdulillah. Na maana quality iko vizuri na sauti inasikika kwa wote. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. So tunaweza kuanza na pia ina recording. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Ni siku ya Jumatano tena katika kozi yetu ya tajwid, kuboresha usomaji wetu wa Qur'an. Vile tulivyovisoma sasa tunaviingiza katika tajwid. Subhanallah. Na huku ndo kuisoma Qur'an kwa mazingatio. Baadhi ya aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama huwa biqawli sha'in qalilan ma tu'minun. Haikuwa hii Qur'an ni maneno tu ya mshairi ameamka zake asubuhi kashiba alafu akaingia studio and then akaanza kughani pale. Allah anasema wama huwa, haijawahi kuwa hivyo, biqawli sha'ir, kawa ni maneno tu ya mshairi. Subhanallah. Wachache wataamini. Wala biqawli kahin, wala sio maneno ya kuhani. Kama umeenda kwa mganga and then akakupa maneno yake pale. Qalilan ma tadhakkarun, wachache wanalokumbuka hiyo. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tanzilu min rabbir rahim. So tunaisoma Qur'an, alhamdulillah, na Allah tujalie sasa tufikie lengo la lile ambalo tumejiwekea katika mafunzo haya. Bismillahirrahmanirrahim. Tulimaliza sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni sehemu ya idhhar. Idhhar tumeimaliza. Tupo sehemu nyingine katika hukmu, sio sehemu, hukmu za nun sakin na tanwin. Kama umenielewa kwenye kichwa cha habari na umeelewa idhhar, nijihakikishie kwamba hii ya mbele pia utanielewa vizuri, itakuwa haikuchanganya, sababu umeelewa idhhar kwamba sharti lazima kwanza uangalie nun iko wapi, uangalie tanwin iko wapi. Alhamdulillah, katika mfano niliotuma, japo nahitaji watu wote tujibu hapo, kuna herufi gani ya idhhar katika aya hii hapo nilioshare. Wa amma man khaffat mawazinu, nimeshare aya hapa. So nataka pale wewe uniambie kuna herufi gani ya idhhar. Shajibu watu karibu 50 zaidi ya nadhani. Kwa wote tujaribu kujibu swali hili, nadhani tuko wengi zaidi hata tuliojibu huko. So tujibu pia hilo swali hapo, nijue umenielewa au tunasinzia. Alhamdulillah, tunaweza kuendelea leo. Leo tunaingia sehemu ya pili sasa, hukumu ya pili. Baada ya idhhar kama imeeleweka, hukumu ya pili katika hukumu za nun sakin na tanwin. Leo ni Jumatano, tuko hukumu ya pili. Hatuwezi toboa wiki nzima. Kwa hiyo tutakaposimamia ndipo ambapo itakuwa tumefanyia mtihani. Tutafanya mtihani mpaka hapo. Afwan sana. Ustadh, niliwaahidi wiki ya muraja. naweza kuuliza swali kabla hatujaenda kwenye hilo somo lingine kuhusu somo hilo la idhhar? Okay, yeah, karibu. Jana tuna katika mifano uliotoa ya kulikuwa na some ayas ya inasema moja na inamalizikia na yauma idhin, halafu kukafuatiliwa na hamzatul wasl. Sasa kuna mwanafunzi mmoja alikuuliza, kwa sababu kama imemalizikiwa na kuna nun sakin, kuna tanwin, halafu kuna inafatilizia hamzatul wasl, ile tanwini tunaibadilisha tu nun kasr, au sio? Sahihi kabisa. Sasa kuna mwanafunzi akakuuliza, sasa tukishaibadilisha tu nun sakin, nun sakna, ile nini harfu ya idhhar itakuwa ipi? Ukasema itakuwa ile ni hamzatul wasl. But how iwe hamzatul wasl wakati pale hakuna tanwini wala hakuna nun sakin? Why iwe hamzatul wasl ndo harufu ya idhhar? Hapo ndo Okay,
Haya, ni hii hapa. Ni hii hapa. Actually kabisa rasmi kiuhalisia tukitaja tu hamza, tukisema tu hamza ni herufi ya idhhar. Lakini tukisema hamzatul wasl tayari inapichuka, inatoka katika ile uhalisia wa kuitwa hamza, hapo inakuwa tena ni hamza yenye sababu nyingine. Sidhani kama nilituma pia mfano, sidhani kama nimetuma kwenye group mfano ambao una hamzatul wasl. No, hakuna. Ilikuwa ya mtu ameuliza kwenye class. Yeah. Sasa mimi nilichokuwa nikisemea, yani namna inavyobadilika. Tanwin ikikutana na hamzatul wasl, okay? Tanwin imekutana na hamzatul wasl. Hapa inabadilika kabisa. Tanwin inasomwa kama nuni kasra kwa sababu imekutana na hamzatul wasl. Hii haiti tena hamza ya kawaida. Actually hapo kwenye macho ya kawaida tanwin imebadilika imekuwa nun kasra. Lakini kwenye macho Waalaikum salam brother Qasim. Naam. Naam, hiyo jana uligusia jana na ukatoa kwa mfano ya suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahadinillahu samad. Ulitolea mfano jana hiyo. Ya sahihi. Nilitolea mfano hiyo lakini sikuwapa mfano huu. Hapa tukiangalia tanwini ikikutana na hamzatul wasl ni hukumu gani hii? Hii ni hukumu gani? Hii itaitwa idhhar, kudhihirisha. So imedhihirika nuni yake kuwa kabisa nuni kasra. Okay? Yaani imebadilika tofauti na tunavyosema nuni kasra. Sababu kwenye macho ya kawaida hapo tunaona tanwin. Kwa tukiongelea hukumu za tanwin na nun sakin bila kuleta kwamba sasa kwa nini kwenye imagination ni nun kasra? Hatujaenda huko. Ndio tunachokisoma hapa nun kasra. Kabla hujafikiria nun kasra, utakuwa unafikiria mbona tanwin? Kwa nini tanwin sasa hapa ipo? Alafu kwa nini sasa ikija ndo kwa nini hainasomwa nun kasra? Kwa sababu imekutana na hamzatul wasl. Lakini hilo tulifundishana mwanzo, that's why ilimezua taharuki baada ya watu kufahamu inatakiwa usome nun kasra. Yauma, lakini sasa usilete kwanza kwenye nun kasra, akili yako ijichore kwanza ni tanwin hii. Okay, tanwin imekutana na hamzatul wasl. Yauma idhin almustaqim. Ni tanwin. Sasa ndo ninatakiwa nisomaje? Tanwin ikikutana na hamzatul wasl. Kuna kitu kinabadilika usomaji wake. Siwezi kusema hii ni idhhar kabisa, idhhar kabisa ya uwazi. Hapana. Kwa sababu kanuni kabisa ya idhhar lazima iwe ni nun sakna na tanwin. Lakini hii hapa hii ni tanwin lakini tanwin yake inabadilika usomaji. Kwa sababu inakuwa mbele yake kuna hamzatul wasl. Sio tena hamza ya kawaida. Jina lake linaitwa hamza lakini ina jina refu zaidi, hamzatul wasl. That's why tumeisoma kwenye idhhar hapa. Kwa sababu ni kipengele kimojawapo cha idhhar. Japo hamza yake ni tofauti. So hii tunaweza tukaipa jina ni namna ya usomaji tanwin ikikutana na hamzatul wasl. Lakini actually tusiite idhhar kabisa kwa sababu hatusomi nun sakna hapo wala hatusomi tanwin hapo, bali tunasoma nun kasra. Yauma idhinil mustaqim. Naweza kuendelea na darasa alafu insha Allah maswali mengine yanaweza yakawa mwishoni. Yanaweza yakawa mwishoni insha Allah na tutayajibu. Sinajat, I think kama kuna kitu umekipata. Ila kama haujaelewa vizuri basi insha Allah. Nimefahamu ustadh. Okay, shukran. Tuendelee leo. Darasa ni la pili ambayo inaitwa iqlab. Tulisema nun sakin na tanwin ina hukumu ngapi? Ina hukumu 4. Idhhar, herufi za idhhar hamza, ha, ha, ain, ghain. Hizo ni herufi za idhhar. Sasa iqlab tunakwenda kuchukua herufi zingine, sio tena herufi hizo za idhhar zimememorize hivyo kwenye idhhar. Huko tunaenda kuangalia herufi zingine tena. Iqlab ni neno la Kiarabu. Iqlab Kiswahili inaitwa kubadilisha. Kubadilisha au kubadilika au kugeuza. Kubadilisha. Kwa kata alafu ingia tena.
Sidhani kama sauti iko chini. Kubadilisha. Sasa tunabadilisha nini? Bismillahirrahmanirrahim. Hii inaitwa iqlab. Kanuni yake ni kubadilisha. Imetokana na neno linaloitwa iqlab, maana yake ni qalb. Afwan, kama sauti yangu ipo chini niambiwe. Nimeona kama vile vidole vya kwamba sisikiki vizuri. Okay, shukran. Kubadilisha, tunabadilisha nini? Iqlab imetokana na neno qalbun. Qalbun maana yake ni moyo. Qalbun ni moyo. Shukran. Moyo una tabia ya kubadilika. Leo umependa sukari, kesho usinitilie nyingi. Leo umependa ugali, kesho au usiku hutaki kula kile tena. Kubadilika. Okay. So hii iqlab ni neno la Kiarabu, lakini maana yake halisi ni kubadilisha. Kubadilisha au kubadilika. Okay, herufi za iqlab kama tulivyosoma herufi za idhhar, hivyo iqlab nayo ina herufi zake, ambapo sasa ikikutana na nun sakin au tanwin kinatokea kitu. Anasema herufi ya iqlab ni moja. Herufi ya iqlab ni herufi ba. Hii nadhani itakuwa ni nyepesi sana. Huenda leo tukazisoma zingine zote. Wow. Ni herufi moja tu ambayo ni ba. Njia ya kutamka. Hii ba ambayo ni herufi moja ndio herufi ya iqlab. Ba pekee. Naomba tuhifadhi kwanza hiyo herufi. Ingekuwa ni nyingi tungerejea kadri tuwezavyo. Nikisema iqlab utakuwa ukumbuke ba ipo. Ndio herufi yake. Sasa njia ya utamkaji wake, iwapo anasema nun sakin au tanwin itafuatana na herufi ba, inabadilisha kuwa mim. Ba tanwin ikifuatana mbele ukakuta kuna ba hivi, anasema utaibadilisha hii tanwin siwe tanwin tena bali iwe ni mim. Hii tanwin itakuwa haipo na tutasoma mim iliyojificha, it means sukun, kwa kutenganisha baina ya midomo, na msomaji anapaswa kufanya ghunna kwa midundo miwili. Hii hasa ni mazoezi ya usomaji, hasa na zaidi ni mazoezi katika usomaji wako. Nairudia tena kanuni ya iqlab. Iwapo nun sakin au tanwin itafuatana na herufi ba, nun sakin au tanwin itabadilika kuwa mim iliyojificha. Period. Paka hapo kichukua inatosha kabisa. Okay? Na msomaji anatakiwa kuweka ghunna. Mim iliyojificha tunamaanisha mim sakin. Inshallah taelekezana. Mim sakin. Alafu unatakiwa kuweka ghunna. Ghunna pia ni nini? Tumeisoma katika nun shadda na mim shadda. Ni sauti ya puani. Mifano ya iqlab. Think takuwa na kuelezea vizuri tena kanuni yake kwa hapa. Anasema nairudia pale tulipoongea. Ikiwa nun sakin hiya hapa au tanwin fathatain kasratain dhammatain itafuatana na herufi ba hiya hapa. So it means kutoka atafuta ba ilipo kwenye neno huku. Hapana. Lazima ziwe zimefuatana hivi. Asema nun sakin au tanwin ambayo itakuwa hapa, hii hapa nun inabadilika kuwa mim iliyojificha pamoja na kuweka ghunna kwa haraka. Mfano neno hili hapa hatusomi min ba'di bali tutasoma tutasoma hii mim kwa kuweka ghunna mbili kwa sababu mbele kuna ba. Mim ba'di ma ja mim. Sio hata pia sio mim ba'di. It means hapo umesoma hujaweka ghunna. Unaweza kuna tofauti ya kusoma kitaratibu na kuweka ghunna. Kuna mwingine anasoma mim ba'di, amesoma kitaratibu kila herufi imesikika lakini hajasimama hapo kuweka ghunna. Hivyo mim ba'di ghunna ni kunungunika, sauti inayotokea huko
sauti inatoka katika pua. Iziba pua, hiyo sauti haitoki nje. Sasa izidi mara 2. Min ba'di, hivyo. Huo ndo usomaji. Na inapotokea umekuta hicho kimim juu, actually mashafu zetu zinaturahisishia sana, sababu kunakuwa kumeandikwa kabisa kimim juu hii. Tulisema kuna nun shape aina ngapi? Zilikuwa aina 3. Ya kwanza ni nun ambayo ina sukun, ya pili ni nun ambayo ikawa haina haraka, na ya tatu ni nun ambayo ina kimim. So tunasoma hii ni nun yenye kimim juu. Nun yenye kimim juu. Hii hukumu yake inaitwa iqlab, kubadilisha. Naweza kusema mwalimu, sasa tumebadilisha. Wakati sabaka hata alafu ingia tena pole. Tumebadilisha. Hiyo mim, hiyo nun. Kwa nini singeandikwa tu ikatolewa hapo? Hiyo herufi ipo kwa sababu kiuhalisi, yani kifikra, kiusomaji wa Kiarabu, hiyo nun ndo iko hapo. Ni haki yake kuwa hapo. Mfano wewe ukisimama kwenye hiyo herufi, mfano kisimama hapo. Kisimama hapo wewe utasoma hiyo nun. Min. Utaisoma hiyo nun. Ila ukiendelea kwa sababu unaunganisha na ba, ndo inakuja mimba. Mimba'di. Irejea tena kanuni yake kwa kichwa. Iwapo nun sakin au tanwin itafuatiwa na herufi ba, nun sakin au tanwin itabadilika kuwa mim. Mim iliyojificha. Kusema mim iliyojificha ni mim sakina, kiufupi ni mim sakina. It means sauti yake imeishia haijadhirika mimu, ime Na tukisema lips zisikutane, it means sio mim hii ndio combination ya lips kukutana, ni it means umekutanisha kama umekaza, bali ni nyama tu ya ndani. Min ba'di hib, min ba'di ma. Hii ni mfano wa kwanza ambao nimeusoma mimi, na herufi yake ni moja tu, ni herufi inaitwa iqlab. Alhamdulillah, mpaka tumefika hapa, ni imani yangu kwamba tumeelewa idhhar na okay. Swali mwalimu, kwa mimi nilivyoelewa ni kuwa idhhar halqi ni herufi za koni, hamzatul wasl ni jina, hamzatul wasl ni jina, ila herufi yake ni hiyo alif, hivyo haingii katika herufi za idhhar. Herufi yake ni alif. Yani hamzatul wasl ni alif, inaitwa hamzatul wasl. Okay, usiite alif. Ukiita alif, kazi ya alif ni kuvuta ba da. Ukiita tu alif, ina maana hiyo inatakiwa ivutwe. Lakini inaitwa hamza sababu kuna muda inatiwa sauti. Okay, min ba'd. Sahihi, hatuwezi kuiita ile ni herufi ya idhhar. Shukran pia. Hatuwezi kuiita ni herufi sababu ishaingia dosari. Ila tulieleweshana pale, sio kana mwalimu kuna hamzatul wasl hii tena, mbona nayo inaitwa hamza alafu usomaji wake sio ule. Tulieleweshana pale. Mfano mwingine, bismillah, hebu jaribu kuisoma sisi. Brother Fahu. Leo tuanze na brothers hapa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nisome min ba'di ama fambat? Ya hii mbele. Fambatna. Tena dirisha a. Nasikia fahamu. Fambatna. Uhitaji fa a. Fambatna. Weka gunna tena. Fambatna. Brother Fahmi, unahitajika kufanya mazoezi ya a. Kwanza uhitaji tu kama yenyewe fa a. Batina. Example tu. Wanafunzi wangu tulia kidogo. Okay, nimezimute hapo. Haya, jaribu mwenyewe. Fa a
itoe a. فأنبتنا. Hiyo sahihi. Barakallahu fik. Umesoma vizuri sahihi. Sahihi. Nadhani waliokuchanganya ndo wamekusahihisha. Shukran. Faambatna, lakini tukisema faambatna hapo tumesoma iklab ndio, lakini hatujaweka ghunna. Ghunna ni hiyo kuvuta pale, kusimama, sio kunungunika. Faamba, hiyo ndio inaitwa ghunna. Shukran. Okay, tumesema mifano yake ipo kwenye nun sakin pia na tanwin, sio tu nun sakin pekee yake bali pia na tan. Okay, ukhti Saada. Ukhti Saada, hebu isome mifano ya tanwin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Fanasfa'an bin nasiya. Wamesoma vizuri. Niambie iklabu iko wapi? Iklabu hapo kwenye ain kuna hiyo mimu ambayo ni mimu ya kujificha. Kwa hiyo iklabu ni hiyo ni nini, ni kutoka ni be. Wa barakallahu fi. Iklab ni hiyo ba, hapo ipo hapo imekutana na tanwin. Shukran. Allahu akbar. Alhamdulillah. Ukisada ameelewa, it means jana alichanganya lakini leo kwa kuwa ameelewa hichi. Alhamdulillah. Naam, nimesikia nimeitwa mahali. Naam, shehe, nilikuwa na swali. Ustadi, jana nilichelewa kuingia darasani, nilikuwa na wengi bado. Okay, pole. Naam, okay. Naam. Uliza. Naam. Sawa, hapa nauliza hapo inasema la nasfa'an bin nasiya. Sasa hapo tanwini bado mimi sioni hapa. Okay, barakallahu fik. Fadhil anasema tanwin hajaiona hapa. Turudi hapa juu kwanza. Tulisoma maumbo ya tanwin. Kabla hatujaanza hizi darasa tulipita hii page hapa brother Fadhil. Tukasema tanwin kuna umbo la kwanza aina hii utakuta fatha zake ziko sambamba. Alafu hii utakuta fatha zimepishana kidogo, kama utakuwa unaona dhamma zake nazo zimefanana. Hii dhamma ina kimkato kwa juu. Hii ni tanwin na hii ni tanwin. Pia tukasema na hili pia ni tanwin. Fatha ina kimim, kasra ina kimim, dhamma ina kimim. Hizi zote ni tanwin. Hii ya kwanza ni tanwin, sio tusikariri. Kwa kuwa tumekariri tu umbo hili na hili ndio tanwin. That way tunadhani hili la tatu sio tanwin. Lakini hata hili ukikuta katika Qur'an unatakiwa ujue ni tanwin. Barakallahu fik. So, mfano brother Fadhil, tusomee wewe neno neno hili hapa. Sorry, hili lishasoma. Jitahidi hebu brother Fadhil lisome hili tukusikie hapa. Yawmaidhin jahannam. Tena. Yawmaidhin jahannam. Iklab ni ipi hapo? Iklabu ni be hapo. Be imekutana na nini? Imekutana na hii dal. You say imekutana na tanwin. Mimi nataka niambie imekutana na nun sakin au tanwin. Barakallahu fik. So hapo ni nun sakin. Okay, shukran. So hili humbo pia hili pia ni tanwin. Kasra yenye kimim. Ukikuta hivi tueleweshane kidogo. Labda nifungue mushaf. Afwan. Nifungue mushaf tuangalie aya hapa. Nasema actually itakuchanganya kidogo lakini inabidi. Aya inasema, kabla ya hii tuiangalie buruj. Aya ya mwisho kabisa katika suratul Buruj. Hii ni mifano, tuwe hadhi katika mfano. Buruj
aya ya mwisho inasema fi lawhin mahfuz. Nimeshia mashafu. Ile neno mahfuz mwisho limeishia na kasra yenye kimim. Imeishia na kasra yenye kimim. Sasa hii inasomwa muda gani? Tumesimama na sukun, lakini imeishia na mim. It means nikiunganisha na aya ya mbele yake, japo iko mwisho, nikiunganisha na aya ya mbele yake nitaisoma hii tanwin kwa hichi kimim, fi lawhin mahfudhin. Alafu bismillah, nitakuja kuanza na hii bismillah huku kutofautisha sura, ambapo bismi imeanza na ba mwanzo wake. Kwa kile kimim kipo mwisho, tasimama tu na sukun. Tulisoma namna za kusimama, lakini nikiunganisha fi lawhin mahfudhin bismillah, kwa kuwa naunganisha ile inasomwa. So asili ya tanwin ni kasra, fatha 2, kasra 2, dhamma 2. Ila inapokuwa tu mbele yake kuna ba, that's why unakuta hicho kimim kimewekwa hapa. Hata hii aya ila fi Quraish wa amanahum min khawfi, ukiendelea min khawf, kisimama ukiendelea min khawfin bismi. So asili yake ni fatha 2, kasra fathatain, kasratain na dhammatain. Lakini hii inatokana na kwamba mbele pia kuna ba. Khawfin bismillah, usio kasema khawfin alam tara ukaja kuanza alam tara. Si sura ya mbele, lazima usome tanwin. Barakallah. Lazima usome hiyo tanwin yenye kimim. Alhamdulillah, tumesoma hukumu moja, hukumu ya iqlab. Actually I think hii moja inaweza ikawa imetosha kwa leo. Maswali dakika 30 zimekata hapa, japo kulikuwa kuna maswali katikati, taniwia radhi kutokana na darasa za nyuma. Kwa yule ambaye hajaelewa idhhar, ili akiingia darasa hii aweze kuelewa vizuri. Alhamdulillah. So hii ni mifano ambayo tumeisoma leo. Okay, na hapa juu tulisoma, nadhani hii niliwatumia katika group. Salamun hiya. Mwalimu hii aya hapa, kuna mwanafunzi nilimsikia akisema salamun hi. It means tumefundishwa tukisimama tusimame na sukun. Barakallahu fik. Sahihi kabisa, ukiwa unasimama na sukun. Lakini katika kujifunza lazima usome herufi zote. Sisi tukusikia umejua kila herufi hapa, ila ukiwa unasoma mwenyewe zingatia kanuni. Tukiwa darasani tu basi wewe zingatia pia namna ya kuzisoma. Ukisoma kadhibatin khati'atin, sawa, kadhibatin khati'ah, aliyosoma hivyo sawa. Kwa hata yeye aliyosoma salamun hi, aliyosoma salamun hiya, wote wako sahihi. Ni kwa sababu huyu amesoma 100 na huyu kasoma 100, wote tu ni sawa. Tofauti hapo, huyu kasimama, huyu kataka herufi zote zisikie. Alhamdulillah. Sual na kuruhusu unmute. Sielewa kwa rahma, iqlab sio ishara, ila tunaitambua kama herufi ba. Hili swali sio langu naona. Alhamdulillah. Kama nitakuwa nimeeleweka hapa, mimi niendelee kwa vile naambiwa endelea, maana hakuna swali. Alhamdulillah, it means nimeeleweka. Samani mwalimu, kwenye hiyo be ba maana yake kwa ukikuta ina haraka ya aina yoyote, kama iko mbele ya hiyo tanwin ama nun sakna,
maana yake inakuwa ni iqlab, ikiwa ina dhamma, ikiwa ina kasra, ikiwa ina fatha. Nini kinatokea kama pengine hiyo ina sukun? Ba ikawa na sukun, inaendelea kuwa hivyo hivyo iqlab. Kwa mfano hiyo be yenyewe ikiwa na sukuni inaendelea kuwa hivyo hivyo iqlab. Ba ikiwa na sukun inaendelea kuwa iqlab. Kwanza haitoka itokee hiyo. Kama itatokea hiyo, basi nyuma yake kutakuwa kuna hamzatul wasl, kwa sababu haziwezi kwenye Qur'an kufatana herufi mbili zote zina sukun. Tuliongelea hiyo. It means unaposema tanwin maana yake ni nun sakna, kwa hiyo tayari herufi ina sukun. Unaposema nun sakna ni nun sakna iko pale. Kwa tukisema nun ina sukun alafu tena ba ina sukun, endelea kwa iqlab, actually hapo itakuwa tena haiwezi tokea hiyo. Ikitokea hivyo, it means kuna hamzatul wasl inakuwa pale, ambapo kanuni yake ndio ile tumeisoma kwenye idhhar. Kwa tanwin imekutana na hamzatul wasl, usomaji wake ni kama nun kasra, sababu combination ya sukun kwa sukun kukutana haijawahi katika masala. Labda kama una mfano tunaweza tukafanyia mazoezi hapa kwa wote pia. Okay, kwa hiyo maana yake ni hiyo be ni haraka yoyote itakayotokea, ikiwemo fatha, kasra, dhamma, yote itakuwa ni the same. Okay. Yeah. Ba ikiwa na fatha, ikiwa na kasra, ikiwa na dhamma, ilhal tu nyuma yake kuna nun sakin au tanwin, basi itasomwa direct kama iqlab. Kalla la yumbadanna fil hutama, la yum na wala sio la yun. It means ukiweka nun haujafanya iqlab. Iqlab tumeshaisoma ni nini? Iqlab ni kubadilisha kabisa. Okay, mifano nitaituma katika group. Usiendelee leo inshallah kwa ajili ya tufanyie mazoezi iqlab. Herufi yake japo ni moja, ila kwa kuwa imeeleweka pia tusimamie hivyo hivyo. Khairul kalam ma qalla wa dal, bora ya maneno ni yale finyu lakini yakawa yameeleweka. Vizuri zaidi kama wewe utatafuta mfano wa iqlab, fungua sura, ifungua nadhani hata kwenye takwir utaiona. Ukifungua, jaribu kufungua kwenye mushaf Buruj utaziona hii mutaffifin. So hata kwenye huko mutaffifin jaribu kutafuta kwenye juzu amma wewe popote, nadhani utapata mfano huu nun yenye kimim, alafu isome kwenye group. Kikosa kabisa nitatuma yale maneno ambayo tumeyasoma. Japo okay, tuna dakika 4 hapa, tufanye mazoezi, bado muda uko kidogo. Japo wawili ujaribu tena. Okay, Zainab. Assalamu alaykum ustaz. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, some hii aya. Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla la yumbadanna fil hutama. Aiyo, sahihi. Iqlab iko wapi hapo? Iqlab ni hiyo ba ambayo hiyo nun ambayo ni ba, lakini nyuma yake kuna hiyo kuna mimu iko juu. Aiyo, sahihi. Nun imekutana na herufi ba. Jazakillahu khair. Na brother, okay, brother Ali. Brother Ali mgeni, tusomee hii. Naam, assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faambatna. Aiwa, iqlabu ni nini hapo? Hapa ni kuna hii ba, kuna ba ambapo juu hapa kuna nun, baada ya
nun sakini hii. Ya, Kuna nun ba. imekutana na ba. Barakallahu fik. Sahihi. Ya, Aha, sawa. okay. Barakallahu fik. Ukti Yoha. Yoha mo. Hebu na wewe some hii. Bismillahirrahmanirrahim. Lanasfa'an bin nasiyah. Ewa, club ni nini hapo? Iqlab ni be ambayo kwa nyuma yake kuna aini yenye tanwini. Ewa, nyuma yake kuna tanwini. Shukran. Barakallahu fik. Okay, tumalizie na brother hapa. Okay. Kuna majina ambayo nashindwa kujua hapa ni brother au ni unakuwa ni herufi tu. Sawa. Kama nitakuwa nimekosea, nisome FSGD. Nilishindwa kukariri jana ni nani? FSGD. FSGD. Nisome hii. Hii iliyobaki hapo mbele. Kabili leo ni kukariri. FSGD huenda amesinzia. Okay, brother Ajwed. Hello, ukute nimebaki mwenyewe. Brother Ajwed. Okay, huenda yuko sehemu nzuri. Brother Abdul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يومئذ بجهنم. Ewa, sahihi. Iklabu ni nini hapo? Iklabu ni ba imekuja na tanwini. Ya, ba imekutana na tanwin kasra. Shukran wa jazakumullahu khair. Alhamdulillah, leo tumesoma iklab. Allah atuzidishie ufahamu na kiwe na manufaa na sisi kile tunachojifunza. Ustadh, inawezekana tanwin ikawa haina kimim lakini mbele kuna herufi ba? Actually yes, kwa sababu mushaf ziko chapa nyingi. That's why pia naipigia promo tu nisema. Naipigia promo hizi mushaf. Hizi mushaf kwa sababu zipo kila mmoja, nadhani ndio zimetapakaa Tanzania. Yani sio tu usiangalie vidoti vya rangi, uandishi wake. Hata tunazozisoma hizi kaida tajwid zinatokana na hizo mushaf. Kwa tumia hiyo kwa sababu yenyewe inatumika pia Saudia, ndio chapa ya Saudia. Lakini kutumia chapa ya India namna inapokuwa hati yake, siku moja nitai-download hapa tuoneshane pia ile. Swali la leo, afwan tumalizie hapa. Swali niliulizwa miongoni mwa amali ambazo mwanadamu huziacha. Ustadhi. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam brother Miraj. Nina tatizo kidogo hapo. Kuna hii aya moja hapa kalla la yumbadhanna fil hutama. Sasa shida yangu ni kwamba hapa baada ya kalla kuna hizi, sijui nisemaje hizi, kama kuna vituo vinakuwa vinaonyeshwa kwa juu, unakuta saa nyingine unakuta unakuta hizi kama kuna swadi, ya sasa labda hizi zinakuwa zinamaanisha nini? Okay. Afwan, nani kuna sauti kubwa imeingia. Mfano brother Miraji anauliza kalla, juu ya kalla hapa kuna sign iko hapa. Je, hii ina maana gani? Ni katika mengineyo
kalla juu yake kuna kialama pale. Hicho kialama kinamaanisha nini? Kwa hapa tu tuongelee hiyo. Sil imeandikwa swad na lam, maana yake alwaslu aula, kuendelea ni bora. Ni kituo, ukisimama ni sawa, lakini ukiendelea ni bora zaidi. Ndio tumesema kalla la baada tumeendelea. Ukikuta kituo kama hicho kipi asilimia, ukisimama asilimia 25, ukiendelea unapata 75. Okay. Kalla la ukiendelea, ukisimama kalla la baada ni sawa, lakini sio bora kama ukiunganisha. Hivyo vitu inshallah tutavisoma, vipo kozi ya mbele. Vipo kozi ya mbele. So inshallah tutakutana nayo. Alhamdulillah. Leo dakika zimebaki chache hapa. Kuna swali niliulizwa, nadhani tumalizie hapa ili tufunge. Miongoni mwa amali ambazo mwanadamu ataziacha duniani ni sadaka yenye kuendelea, elimu yenye kuleta manufaa, mtoto mwema sahihi. Je, mtoto wa nje ya ndoa ama mtoto wa zinaa, huyu ni mtoto mwema? Na katika kumwombea dua mzazi wake aliyetangulia mbele za haki itakuwa makbul? Okay. Allah katika moja aya anasema wala mtu habebi, suratul An'am, mtu habebi dhambi ya mwingine. Okay? Dhambi ni ya wazazi, dhambi sio ya mtoto. Okay? Na mtoto akifundishwa, akileleka vizuri, dua yake ni makbul pia, sababu Mtume kasema hivyo. Kwa dhambi ni ya wazazi, ila haimhusu mtoto hata kidogo. Okay? Mtoto anaweza akawa mcha Mungu kama walivyokuwa watu wengine, na dua yake ikakubaliwa kwa wazazi wake, lakini dhambi ipo kwa wazazi wala sio kwa mtoto. Shukran sana kwa swali hili. Leo tusimamie hapa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. See you in Jannah.